ninaongelea kuhusu Kwaresma kwamba ni siku za ukamilifu, za toba iliyo kamilifu. Tukumbuke mpenzi msikilizaji, Kwaresma ni zawadi ya neema. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi ambacho tunachota neema. Ni wakati wa Mungu kugonga mlango wa mioyo yetu na kutualika tuanze upya. Ni mabadiliko ya ndani. Ni kipindi cha kutoka katika Ukristo wa mazoea na kuingia katika Ukristo wa maamuzi thabiti. Tusikichukulie kipindi cha Kwaresma kimazoea kwamba mwaka jana kulikuwa kuna Kwaresma, itakuja na mwakani kutakuwa kuna Kwaresma, bali tutumie vyema kipindi hiki kwa sala, kufunga na sadaka, tena toba ya kweli na uwajibikaji wa kimaadili. Ndio hapo tutaweza kufurahia vizuri Pasaka. Itakuwa tena sio Pasaka kadiri ya kalenda tu, bali ushuhuda wa maisha mapya ndani ya Kristo. Kwa sababu Pasaka tunapaswa kuwa na ushuhuda wa maisha mapya ndani ya Kristo. Tuombe neema ya Mungu Roho Mtakatifu atutie nguvu katika safari hii ya Kwaresma, hasa katika mwaka huu iwe ya mabadiliko ya ndani, ili tukifa pamoja na Kristo kwa dhambi zetu, tufufuke pamoja naye katika haki, upendo na uzima wa milele. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza na niwatakie pia maandalizi mema na mwanzo mwema wa Kwaresma ya mwaka huu iwe ya mabadiliko. Asanteni sana na Mungu atubariki sana.